Mani oe! Kizungu nasema, things are getting utaguan. Ndiyo? Unacheki vizuri, unaona? Wenu wa Mani u? Awi ni wasini, awi wa zikuwa Mani. Wenu wa Mani u? Wenu wa Mani u? Wenu wa Mani u nasungia wa senari anahangaika hapo nyuma. Baada ya sawa manyo anaenda nyuma lapo sasa na manyo kaya kutumwa sasa hapa hivi. Hapo Magwaya. Ah, tena karibu. Tena gani? Kani Magwaya. Magwaya na kwa anataka pesa. Hilo anaonea mchezaji. Hai. Halali bana mbogea halali. Usha nyimwa. Wee, sasa angalia ujamaa. Angalia Zinchenko. Yoni jamaa. Mwana Zinchenko pia na kwanga hati. Onana wezi fate yuko. Angalia. Onana wezi. Onana wezi. Angalia. Wanda mwenye angalia. Ya Rodriguez anapa. Angalia defense. Angalia defense ujamaa. Ujamaa na dunini. Zinchenko waju. Umejala. Ujamaa maziki chake ni mzuri kweli ba. Ujamaa naenda wapi. Jamani asilikiwa juu ndio ndio. Shwali man. Acha tunafungwa. Yeah! Hey! Hey! Unapata. Unapata. Counter! Ay. Aisa angeingia nayo naye pia. Bana mama Champions League hata ujinga bana. Champions League kwa mtu mafanya aje. Come on. Twende Saka, come on. Twende bana. Twende wapi? Yo yo. Nenda nenda twende. Ai. Bila ya mnafano tumetoka kufanya 2 seconds ago. Fanya nini? Imefanya nini? Jaona jagola ametoa. Kwa kadamu na kitabu. Mike kwa kwa safi wenu nyamaza kuandika. Ha? Aje kuandika. Wapi? Kwa point hapa. Ah, sasa sako na pasi ya nani shuali? Yetu, tumewin ball, ball ki. Wema hiki angalio kutuweza kwa angalia hapo. Aweni nini wanitumia la kutuweza? Badman. Adi mimi. Rice ni Badman. Yendo mashini mkona ayo tu. Sasa hebu imaji mpati ya Rudy. Arudi ama anaenda? Zidani kata anaenda, unajua itakuwa risky. Kumuza by the way sama afadhali mazao muza ya ndio si juve kuna kibao inataka huyo ah kuna kitu donat umpeleke wapi hata uja top 10 na huyo uko hapo ni nje angalia tena acha kuna magapi sahihi ah niko na magapi sahihi acha top 10 hapo na manani basi hayuko top 8. Wewe unakosea tu hapo pigo wani akisema. Nani ganao hata hizo. Ai, nani nani? Ai! Nini? Wewe ndo na. Nini? Baba ndo wote wapi? Wapi ya bwana? Nani ganao? Mata ina pazia bana, mata ina pazia bana. Labda afunge mshipi. Ai, hell have at name mazi haiti yake tu. Sasa ongea nikiwa hapa. Watu acha simu nakalia mtungi. Kama leo ngeni mbele yangu wewe. Sio player bana. Come on have at. Ai, sasa have at na yeye pia na yeye. Ai. Ai, ona blanda bana. Ako England. Ona ona. Ano ajinga hapo bandi. Morali. Inakam, inakam. Nini hiyo? Siwoni. Hapo ina ni mkali. Sisi maneno yapo 75. Ona, ona pale nyuma sasa. Ai. Ah, hadi tuanze nenda kuzima do. Ona kuzibua. Ona una. Ai, ngoja Saliba afunge. Kama matineli twende bana. Nani? Saka ni leo. Yule Harvard saka mazee ungepatia Harvard anadai pena hakuna pena hakuna
Ana alifanya Fred akaenda jinga sana. Ana alifanya Fred yangu akaenda like. Wana chuza le media Fred Pogba na Fellaini yo. Penge kwa zimeja. Ongea. Watu wa Chelsea mnatembea tembea mkienda. Tukae uone game utulie nini. Yoba. Mane ya ki. Unasikia tu kesi kwa mshipe. Rupana odia. Six. Odia six. Nice one! Ace! Niyo kazi ya coaching mazeni stress. Yeah. Kazi ni pressure mazeni. Lakini hii ni pressure sana. Unaangalia board huku inakuangalia. Wanakulipa 75. Hakuna production. Chonga meingia kule. Burnley washafunga yake. Look at this. Yene majama. One. Mama imechemuka. Mama amechemuka. 1-1. Niliambia ni moto wa Masakari na kuanga yenyewe amtaki kusikia. Ah, mimi ndo sio nile zini 1. Hizi ni 1. Arsenal wanatafuta ya ushindi sasa sisi tuko 1-0. Majamaa wakubali aje bao imeingia hapa. Hiyo bao imeingia. Kama imeruka. Nimesabiwa hiyo. Ona mzee, umeenda na bao ya bangu ba. Maniu bao, maniu. Pati ya Rashford, heka. Yo. Nazani ya, ole. Hey, Bana.
Ana kina nani hawa? Chonga ameingia. Wote wana chana. Mmoja amechonga kona na yeye. Hey! Baadaye mazali kwa mejoke mimi ndani mzee. Huyo ni Trossard. Mmoja amechonga kona. Sasa si hawa wanatupima. Hai. Dalo tu zame shika namba yake kabla mtu amjue kwa namba ya Dalo mtanungunika. Mtu azitoa Dalo tapo bila mna. Yeye anaongea anga anaonana anapanga onana. Msiende. Usikuzi ni mshahara. Unaona wenzako wako huko yako huko. Hata nimeguza tu. Yeye apata ndiga hapa. Mimi niko nyuma yako.
Mike. Oh.